Haya, kuja hapa, kuja Cosmo usalimie watu, leta microphone. Salimia Cosmo asimame hapa asalimia watu yako. Karibu sana. Salimia watu. Yeah, asante sana. Asante sana pastor. Rafiki yangu na nisemeji yangu. Asante sana. Pastor, rafiki yangu na semeji. Wananchi watukufu, wakubwa kwa wadogo, amujambo. Hatujambo. Ya, kwa majina, mimi naitwa Cosmo Choi. Sana sana Cosmo, Cosmo easy kazi. Mimi ni rafiki sana sana wa raisi. Nilimtafutia hii serikali. Na mumenichua sana, si I'm a family man, mimi niko na family. Lakini vile mnaniona kwa social media iko tofauti. Niko na watoto nane. Na niko na kichana yangu moja hako hapa akuje mbele. Ako hapo kijana wa Cosmos. Oh, ako hapa. Huyu ni kichana yangu ya pili. Niko na wasichana tano. Uye naipaka hapa ni wako? Uye ni wangu. Aya. Niko na wasichana wakubwa na wamesoma sana nimebarikiwa. Mmoja anafanya kazi kubwa huko upande wa media. Ni graduate kutoka Tembo University, anafanya kazi New York City ni manager. Alafu wa pili ni graduate from Rutgers University, alisomea maneno ya public health. Na kuna mwingine sitaki kusema pale anafanya, lakini anachua iko sensitive. Ni Harvard graduate, Harvard University, na hapo hapo karibu penye mkubwa wa hiyo inchi. So na kuna mwingine sasa hako shule second year. Alafu chana yangu ndio huyo, hivi karibuni atakuja akae na papa na mama. Na kuna wengine wadogo na mwingine hako nyumbani kichana. Niko na vichana tatu na wasichana tano. Na niko na bibi mmoja. Bibi yangu Wamboi, muombaji sana, amenibadilisha sana. Alitoka hapa, nilitoa bibi kwa hii kanisa. Hii kanisa imenipa bibi mzuri sana. Saa hii nafikiri acharara anaangalia. Kila usiku Sunday hata watoto wanachua. Anatoka kwa bedroom, anaenda kwa room ile ya wageni. Anachifungia huko, akingojea pasta upiri. Na tena sana sana, utoanga ties. Sisi huko Amerikani tunalipo every week, every Wednesday pesa imeingia. So kila mara natoa pesa, natoa hii pesa, natuma nyumbani. Sini mingi sana, kaniambia wewe wacha ujui Mungu. So, hata mimi nimeona hapa, sababu ya urafiki na semeji. Ile mshahara yangu, 10% ties. Na tora siiko vizuri sasa, ukituma pesa mingi, itakuja kwa hii kanisa. Kila wiki. Na nikiendelea sana, mimi najua siasa sana, sitaki kuongea siasa. Mnajua mimi ndio yule nilisikilia raisi akiwa deputy president akakuja US, nikamwelcome paka kwa hoteli, tukakaa huko naye 3 days. Watu wakatupiga sana, wakasema eh, huyu ni mtu gani sasa anaenda kupokea deputy president? Chusi chusi, hata wakati president amekuwa sworn in alikuja huko New York baada ya kushika Queen Elizabeth. Muliona mimi ndio wa kwanza kwenda kukaa naye kwa hoteli. Na kuniuliza, wewe unaona watu walitupiga sana. Vile unakaa hivi yani hufai kunikaribisha. Anakumbuka ukifanyia mtu maneno mzuri asahau. Tena sana sana unachua nimekaa nje. I used to come home every year sometime 2 times. Lakini sababu ya siasa nilitoka hapa 2017 mwezi wa pili tatu before ile uchaguzi iliisha. Nimekaa sana, nilikuwa nataka mamangu akakufa, nikapoteza semeji at the same time. Na nakushukuru sana na kupongeza pastor
ulitushikiria ukaenda huko Mukurueni, ukaenda Kisi, ukashika mama angu. Imagine saa hii ndio naenda kuona kaburi ya mama. Walikuwa wamenipangia ati nikifika airport kichwa yangu yaende huko Tana River, mwili huko Yara. Lakini sababu ya maombi tuko na raisi na ni rafiki yangu sana. Third time badala mimi nikuja askari wananingojea, this time Kindiki huyu CS ni rafiki mzuri sana. Mchapakazi. Alinipangia askari inspector na wengine wananipokea vizuri. Kuja hapa haraka haraka na malisiwa huko migration. Sio ni baraka ya Mungu. Huyu president tuko naye namuita Bill za Moi Ruto. Huyu ni mwanaume na anapenda Mungu. Na anatoa sadaka kwa Mungu. Wacha niwaulize. Wacha niulize nyinyi wananchi. Mwanaume ameoa bibi, amemtunga mimba. Sio mimba lazima mama alee miezi 9 ndio asae. Sasa huyu ameingia tareka kidogo, Sakayo amempanishwa siku hizi wanamuita Sakayo. Hakuna nchi haitoi taxes. Munaona? Badala ya kutoa taxes, unaona ukikopa mtu pesa, ako kwa mlango asubuhi. Badala ya kukopa, uko na watoto moja, leta moja moja, alafu tutafanya nini? Badala ya kukopa, itatusaidia. Hivyo ndiyo anafikiria, anaangalia mbele. Ako smart ni mtu, ako chap chap. Tumupee time, miaka 3-4, hii nchi itang'ara. Mimi namuita, mimi naita President Bill, ni kama hata tukiwa huko nilimwambia, wewe sio yule wa South Africa Mandela, wewe ni Leonard Reagan wa Marekani. Huyu ni mzuri, anapendwa. Unaona nchi kama Nigeria, wanamutambua, wanamuita William Ruto. Yani wanashindwa, wangepewa mtu kama huyo. Kwa hivyo, tumupee rais time afanye kazi. Na mimi ninashukuru sana, nikiwa hapa, ninaenda kuona kaburi ya mama. Sijui niseme nini, lakini Mungu wako. So sitaongea mingi sana. Ninatoa shukran kwa pasta semechi yangu. Asante. Nimeoa kutoka Mukurueni. Nataka kuambia watu hivi, samani watu walikuwa nafikiria. Ati oh, ukioa Mukikuyu huyo sio bibi. Mukikuyu mwanamke ni utajiri. Na ni pesa. Wamboi ameniweka vizuri. Saa hii nikiamuka naambia dadi, umefaa aje? Hii ukienda Kenya, hiyo ndio taenda kuona Pastor Mwai, hii shoot. Analipagia kila kitu vizuri, na hako na roho nzuri kama yangu ya kupeana, yes. Na ukipeana, unapewa. Yes. Kwa hivyo, wale mko hapa, kabila zetu, mimi ni Mukisi, Wakikuyu wanawake, hata akikuwa, hako na mna gani, hapo ndio utajiri hiko. Asante sana na thank Mungu awabariki. Thank you, Cosmos. God bless you. Thank you very much. Asante. Hey, pigieni Cosmos makofi mazuri. Asante. Ni rafiki yetu sana. Hata wakati alinipigia simu akaniambia mama yake amekufa. Tulitoka hapa na kina Pastor Mathenge. Na tukaenda mpaka Kisii na tukamzika na tukarudi. Sio ni rafiki mzuri. Kwa hivyo ndivyo nimesema na ndio nasemaga hapa hakuna ukabila. Hakuna, sisi tulimwakilisha kule, tukamwakilisha pale, kama family, tukamwakilisha kama kanisa, na tukafanya kazi yote na tukarudi hapa. Kwa hivyo Mungu abariki na Mungu awatende mema. Kuja hapa Cosmos, Abuja anaandika tena sima ni kuobe, anaandika kiwa ngapo. Cosmos is so. Anasema, pasta usiache Cosmos. Anaona. Ako huko life. Kila moja anakesha mkono hapa. Baba katika jina la Yesu Kristo. Yes. Naombea Cosmos siku ya leo. Yes. Baba ufanume mke wake akiwa ngambo. Yes. Achalala usiku. Cosmos abarikiwe. Yes. Anataka Cosmos ainuliwe. Yes. Tunamuombea kibali. Yes. Hata kwa nchi ya Amerika. Yes. Hata kwa serikali ya Kenya. Yes. Baba akubarike. Yes. Hata kazi ya pate. Yes. Ya serikali Jehova. Yes. Namuombea kibali. Yes. Namuombea neema. Yes. Roho yote imemuantama. Yes. Roho yote ya kukuleta upigamizi. Yes. Baba nimeikataa. Yes. Kibali shuke juu ya maisha yake. Yes. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Na mashariki ya amen. Thank you. Sasa hapo yamefurahi.